Iran imesema ndege ya shirika la Mahan Air iliyotua nchini Yemen ilikuwa imebeba ujumbe wa Yemen pamoja na raia wa Yemen waliokuwa wamepatiwa matibabu nchini Iran. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Iran, Ismail Baghaei, alisema wajumbe hao walikuwa wametembelea Iran kuhudhuria hafla ya kumbukumbu ya kiongozi mmoja wa Iran, huku ndege hiyo pia ikiwa imewasafirisha wagonjwa wa Yemen waliomaliza matibabu yao. Wiki iliyopita video zilisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikionyesha ndege hiyo ikitoka katika uwanja wa ndege wa Al-Udeid baada ya mashambulizi ya anga kuharibu njia ya kutua ndege katika uwanja wa ndege wa Sanaa. Baghaei aliweka mkazo kwa Iran haitambui kuwepo kwa marufuku ya anga dhidi ya Yemen na kwamba tafsiri zinazotolewa kuhusu maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hazina msingi kwa mtazamo wa Tehran. Iran imesema tayari imekuwa ikijaribu kwa nyakati tofauti kupima dhamira ya Marekani kuhusu suluhisho la kidiplomasia. Kauli imekuja baada ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio kusema Washington bado ipo tayari kutafuta suluhisho kupitia mazungumzo. Baghaei alisema kuwa kwa mtazamo wa Iran, kila mara Marekani inapozungumzia diplomasia huambatana mashinikizo, vitisho pamoja na vikwazo vya kiuchumi. Aliongeza kwa ikiwa Marekani itaendelea kutumia mbinu hizo badala ya kuheshimu uhuru wa Iran, Tehran itaendelea kulinda heshima na mamlaka yake ya kitaifa. Iran imejibu taarifa zinazodai kuwa rais wa Marekani Bwana Donald Trump alizungumzia uwezekano wa kukiteka kisiwa cha Kurg, kituo muhimu cha usafirishaji wa mafuta. Baghaei alisema iwapo Marekani itajaribu hatua hiyo itakumbana na matukio makubwa, na kuongeza kuwa wananchi wa eneo hilo wako tayari kuwapokea wanajeshi wote wa Marekani watakaothubutu kuingia katika kisiwa hicho. Iran imeweka mkazo pia kwa nafasi yake katika mlango bahari wa Hormuz haiwezi kujadiliwa wala kupuuzwa. Baghaei alisema Iran kama taifa linalopakana na njia hiyo muhimu ya baharini ina haki za kisheria zinazotambulika kimataifa. Aidha, alisema mashambulizi ya hivi karibuni ya Marekani na Israel dhidi ya Iran pamoja na ushirikiano wa baadhi ya mataifa ya kikanda yameifanya Tehran kuimarika hatua za kuhakikisha njia hiyo haitumiki kuhatarisha usalama wake. Iran pia imethibitisha kuwa itaendelea kushirikiana na Oman katika masuala ya usalama na usimamizi wa mlango bahari wa Hormuz. Iran imesema itasimamisha utekelezaji wa makubaliano baada ya Marekani kukiuka. Serikali ya Iran imeweka mkazo kuwa itasimamisha utekelezaji wa baadhi ya wajibu wake wa chini ya makubaliano yaliyofikiwa na Marekani baada ya Washington kusitisha kutekeleza upande wake kwa makubaliano hayo. Baghaei alisema makubaliano yana thamani pale ambapo pande zote mbili zinatekeleza kwa uaminifu, na alisema ikiwa upande mmoja unavunja makubaliano, basi makubaliano hayo ubaki kwa karatasi isiyo na nguvu ya kisheria. Mbunge wa kamati ya usalama wa taifa la bunge la Iran, Amir Hayat Mogdam, amesema baadhi ya viongozi wa mataifa ya Kiarabu hawafuati mafundisho ya Uislamu licha ya kujitambulisha kuwa Waislamu. Alidai viongozi hao waonyesha ibada hadharani kwa lengo la kulinda tawala zao pekee. Ikiwa mashambulizi dhidi ya Iran yataanzishwa kutoka katika nchi kama Bahrain, Falme za Kiarabu, Kuwait, Jordan, Qatar au Saudi Arabia, basi Iran itazijibu nchi hizo kijeshi, akisema taifa na uruhusu uwepo wa kambi za kijeshi za Marekani yatabeba madhara ya maamuzi hayo. Waziri wa mambo ya ndani wa Irani Iskandar Momen amewasili Islamabad kwa mazungumzo na viongozi wa Pakistan wakati mvutano kati ya Iran na Marekani ukiendelea kushika kasi. Vyombo vya habari vya Pakistan vimeripoti kuwa ziara hiyo inalenga kuimarisha ushirikiano wa usalama na kujadili hali ya sasa ya kikanda. Iran imekataa madai ya utata katika makubaliano na Marekani. Iran imekanusha madai kwamba tofauti za tafsiri kuhusu hati ya makubaliano yenye vipengele 14 kati yake na Marekani ndio chanzo cha kurejea kwa mapigano. Baghaei alisema maandishi ya makubaliano hayo yako wazi kabisa na kwamba Marekani haijawahi kuonyesha kipengele chochote kilichokuwa na utata. Kwa mujibu wa Tehran, uamuzi wa Washington kuanzisha tena mashambulizi kutokana na tafsiri tofauti bali ulikuwa ni uamuzi wa kisiasa. Iran imethibitisha pia imepokea mapendekezo mbalimbali kutoka kwa wapatanishi wa kimataifa wanaojaribu kuzuia mzozo huu usizidi kuenea. Baghaei alisema juhudi za kidiplomasia bado zinaendelea sambamba na hatua za kijeshi zinazochukuliwa na Iran kujibu mashambulizi. Katika hatua nyingine pia Iran imesema sio sahihi kueleza kuwa taifa hilo lina uchaguzi wa ama kufanya mazungumzo au kuingia vitani. Baghaei alisema diplomasia na uwezo wa kijeshi ni nyenzo mbili zinazofanya kazi pamoja kulinda maslahi ya taifa hilo. Alisisitiza kuwa waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi na kamanda wa kikosi cha anga cha ulinzi wa mapinduzi wanafanya kazi kwa lengo moja la kulinda maslahi ya Iran kwa kutumia diplomasia, nguvu za kijeshi au vyote kwa pamoja.